Yes, tajiri. E bana, nakuletea biashara hapa. Biashara imekufa bei. Biashara imekufa bei, mwenyewe ana shida. Leo anena shida. Mwenyewe ana shida. Kama unavyojua mda wangu kimfacho mtu chake. Na chake ndo hichi ambacho kinaweza kumtatulia matatizo yake. Bana, hii nyumba inakuja kwako kwa thamani ya shilingi milioni 37. Milioni 37. Unamiliki nyumba hapa ya kununua na kuhamia. Haihitaji marekebisho ya aina yoyote. Nyumba ipo kwenye location ya matajiri. Location ya mabosi, kwa thamani ya shilingi milioni 37, na hapa ni Mbagala Chamanzi. Mbagala Chamanzi ni kilomita moja tu kutoka Chamanzi Magengeni. Bana, hii nyumba ina kisima cha maji, ina kisima cha maji kabisa. Nyumba imekamilika kwa 100%. Wewe ni kununua na kuhamia tu. Bana, nyumba hapa mwenyewe ana shida. Anauza milioni 37. Bana, nyumba hapa yenye eneo kubwa kabisa. Ina parking ya kutosha. Gari zako 3 hadi 4 zinalala ndani. Bana, narudia tena, mwenyewe ana shida. Kupata nyumba kama hii kwa bei kama hii ni ndoto za mchana kweupe. Unachotakiwa kufanya ni kuwai. Wewe wai, uje kukota hii nyumba, mpira uliokufa hapa. Ukifumba macho, ukifumbua uikuti. Inabidi uwai, uje umiliki hii nyumba kwa thamani ya shilingi milioni 37. Pia anaongeleka mwenyewe. Kutokana na shida, unaweza kukaa naye chini ukampa ofa yako, tukamaliza biashara. Narudia tena, mwenyewe ana shida. Huu mpira uliokufa mdau wangu. Wai tu wai. Fika Mbagala Chamanzi, kutana na mimi. Dalali Mtakatifu Mwambungu Broker, nikulete hapa uokote nyumba ili unishukuru wewe na kizazi chako. Bana, nyumba inatupwa hapa kwa thamani ya shilingi milioni 37. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala ikiwemo master bedroom, ina sitting room, ina dining, ina jiko, ina store, ina public toilet, ina tiles kote, ina gym support, vilango, kila kitu mdau wangu. Kwa thamani ya shilingi milioni 37 tu unapata wapi nyumba kama hii? Kimbia mdau wangu, kimbia. Kimbia kwa mbio zile kama umeibiwa.